When you wake up with Maina and Kingangi. Unajua kuna shule walikuwa nalipa 800,000 per term. I've got a friend. He's got 3 children. Each child the fees is 1.1. Of what? 1.1 million a term. Huh? And he's got 3. In the same school. Huh? You wake up to laughter. Na huyo mtoto anaekelewa oxygen kwa muhongo akisoma ama generator kwa kichwa. Na mtu anguke mtihani. And lots of fun. Walimu, mutamufanyia mtihani. Kama huyo ni mtoto wangu, mutamufanyia mtihani. Na mumubebe na mgongo. Hata chakula mutamutafunia. Hata mimi nikija huko mnanibeba na mgongo. It's the only way to start your day. Classic 105.